ですよ。エマヌエル。ねえ、あそこいいんじゃない。まあ、tunaweza mshukuru Mungu kwamba kufika Jumamosi baada ya Jumamosi nyingine. Kibinadamu ni kitu rahisi. Lakini kwa Mkristo ni vitu mingi imefanyika hapa katikati, nyingi sana ambazo mimi na wewe tukoona kwa macho, ambazo hazingeruhusu wewe ukue mahali hapa siku ya leo. Na kwa sababu tumefika, tunaweza sema ilikuwa ni kawaida lazima tungefika Jumamosi, kwa sababu si watu wote duniani wamefika siku ya leo. Kuna nguvu pingamizi ambazo hazionekani kwa macho, na hizi nguvu pingamizi kazi ya hizi nguvu ni kutatiza mtu yeyote ambaye anajiita Mkristo, na zinafanya kazi kwa kila mtu ambaye anajiita Mkristo. Sawa. Tangu uokoke, hizo nguvu pingamizi ziko za kutosha na zinafanya kazi. Aidha umelala, unatembea, ijalishi unafanya nini, hizo nguvu ziko pingamizi na zinakuanga na ubaya na hatuzioni kwa macho. Kwa hivyo Kristo anahakikisha anakabiliana nazo, kwa sababu wewe huwezi pingana nazo, kwa kuwa wewe ni mtu wa mwilini. Mimi na wewe ni watu wa mwilini. Sasa na Mungu ni roho, shetani ni roho. Sawa. Na kazi yake moja kwa maisha yako, kuhakikisha kwamba vitu za Mungu, maneno ya Mungu kwa maisha yako hayawezi enda smoothly vile wewe ungetaka. Hiyo ndio kazi ya shetani. Tupatane usiku na mchana. Nia yake, lengo lake ni wewe tu uende uchomeke, hana kitu kingine anataka. Ni wewe uende uchomeke. Ubaya wake ni wewe usiende kwa uzima wa milele, kwa sababu yeye alifukuzwa huko. Sawa. Ni sawa na yule mwanamke ambaye ameolewa kisha mume ni mbaya, wakavurugana, labda akatoka kwa ndoa. Huyu mwanamke asikiangi raha kama huyu mwanamume atapata mke waishi maisha mazuri, sababu labda amefukuzwa kwa hii nyumba, akaacha kila kitu, tunaona. Na labda yeye ndiye alistruggle na huyu mtu, wakaanza from scratches. Sasa huyu mtu amekuwa mwanaume, ako na kila kitu, alafu sasa mwenye alistruggle aje afukuzwe na bwana kwa sababu ya tabia zake, alete mwanamke mwingine. Huyu akienda, kuna siku atatakia huyu ako kwa hii nyumba. Atoki akiomba tukiza, hata vile tunasema ombea maadili zako. Mama Esther anaweza muombea. Siku zote za maisha yako. Ukimwona anapita na bwana yako hivyo. Na labda maombi ni uombe ya Mungu na kwa. Maombi mzuri ni. Huyo mwanamke. Siku zote za kwenda. Okay. Sasa nataka mjue hiyo ndio idea ya Satani kwa maisha. Siku unaona hivyo vile umefikiria. Hata hivyo ndio Satani atakako kugongwa na gari, kitu yote mbaya udungwe na kisu, kitu yoyote mbaya. Unaona, disaster yote ikifanyika duniani, maombi yake ni wewe ungekuwa hapo ndani. So ndio unaona salvation usichukulie kama kitu ya mzaa, wapendwa. Si kitu ambacho utacheza nacho. Hakikisha unalinda wokovu wako. Sawa. Mnakumbuka Wednesday tulisema salvation
hii umepewa ndio itakusaidia siku ya hukumu. Kama utaitunza, imagine. Kwa sababu gani hiyo siku ya hukumu ipo? Mimi na wewe hatuwezi dismiss hata kama tuitaki. Tunaelewana? Mradi nimezaliwa, wewe umezaliwa. Afadhali ningezaliwa mbwa. Kama paka, nyonde, hizo vitu. Unajua hizo vitu zikifa, story yake imefanya nini? Ama ng'ombe, nikamlea ng'ombe tu maziwa, wakichoka na mimi wanikule nyama. Na unajua nikiwa nyama nitatumiwa na watu wengi. Alafu story yake imefanya nini? Lakini binadamu. Binadamu tu una aidha umjue Mungu kama unataka tu mwisho wako kuwe mzuri peke yake. Sababu usipokubaliana na Mungu hautaenda mahali pazuri. Sawa sawa. Ndio unaona? Hiyo ndio sababu ya vita ya shetani kwa maisha yetu. Unaweza shindwa, mbona amenifuata? Siacheni na mimi niokoke. Wivu. Kwa sababu yeye alipoasi hakupewa chance ya pili. Hakuruhusiwa kuomba msamaha na anajua uzuri ulioko heavens. Na anajua duniani hata kama alitupa huku chini hakuna mahali pazuri anaweza pata afarijike. Anasema after all nimeluzi heaven but niko na wapi? Hapa. Makosa ni kwamba after heaven ako kwa moto. Wewe unaweza sikiaje? Tunaelewana. Hii ni nyumba ya mawe, umefungiwa ndani, inachomeka na unachomekea ndani na ufi. Na hakuna wa kukuokoa. Wewe unaweza kuwa unafikiria nini? Unaweza wapenda wala kwa pointi? Nyumba ya nini? Imefungwa kila mahali. Tuseme kama tanuru. Unasikia? Unajua tanuru fana. Urushwe ndani alafu ifungwe na ufi. Na hapo ndio mahali, unajua hivyo ndio heli iko. Na huko ndio Satan anafanya nini? Sasa atapendaje wale watu wako nje? Yaani mimi na wewe.